Alright, kama kawaida ni Sela Bonde hapa, sisi ndio hapa tunapambana sana kuhakikisha kwamba community, nation na upendo, lazima sisi kama binadamu tuweze kupendana. Na kama kawaida, kazi ya upendo waga ni ngumu sana, siwezi fanya peke yangu. Leo niko na best yangu hapa, the one and the best, my friend, ever. Kuja wambia kitu. Man. Yes, I Steven Bingi na Yad, yani si tuna keep love alive. Tuna connect. Chat. And then tuna empower. Tuna empower. And then tuna grow. Unaona? Tuna keep love alive. Yes, well. The way you see half love equal half, eh? Sisi kama community tufanye bidii, tuchaji kitu. Waambie tuchaji love. Tuna charge. Ndio. Tuna connect. Ndio. Alafu tuna empower. Tukisha empower tuki grow, unacheki. Tuna grow sisi wote. Bring it to the world with keep love alive. West Lux.